kwamba ilivyo siku hizi mzee, mama wengi ni wafanyikazi, lakini wakati wa kupata mtoto mama hapati mshahara. Na tunajua kwamba kazi ya kufungua kupata mtoto ni njia moja ya kujenga nchi, na tunaona saa nyingine huyu mama anarudi kazi, akija kaa wiki moja nyumbani na afya yake ni nzuri. Na tungefikiria mzee, kwa uzuri wako uone ya kwamba hii afadhali tupate kama miezi mitatu hivi na malipo, ili mama akae nyumbani apate ile dugu wa mese, alafu anaweza kuwa na nguvu, anarudi kazini na anaacha mtoto wake ako na nguvu, ili tuweze kujenga nchi yetu kwa njia nzuri.